power after which the Holy Ghost has come upon you. And you shall be my witnesses both in Jerusalem, Judea, and in Samaria. Hallelujah! If I make Jesus my Lord, what am I saying? Number one, I must learn to love him. And my love for him must grow every day. Wangapi muko na mimi bwana sifume lazima umpende yeye umpende. Number 2, what does it mean to make Jesus Lord? I'm asking a question. What does it mean to make Jesus Lord? Number 2, you must obey him. Lazima umti. You must obey. Lazima umti. I said you must obey. Lazima umti. Amen. Amen. How many are with me? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Do you remember that old song? Unakumbuka huo wimbo? Trust and obey. Father, without even knowing the ones you are saying. Huh? If I turn and obey, but there's no other way to be happy in Jesus, but to come and obey. Eh? And just, eh? Obey. Good. Okay, now. What are you doing, Sana? How many are with me? You must obey. That's the wrong thing. Huh? What does it say, Isaiah 1:18-19? If you are willing, you shall be the good of the Lord. In fact, God rejected Saul because he refused to obey. It doesn't matter whether you are a king. It doesn't matter who you are. If you don't walk the path of obedience, you will be rejected. Amen. May God help us. Number 3, what does it mean to make Jesus Lord? It means to do what? To rely. Tegemea. Rely. Tegemea. The word rely means to even depend. Tegemea ye, kumtumaini, kumtegemea. Depending on him. Kumtegemea. I rely on you. Na kutegemea. In fact, you need to make that prayer. Unahitaji kufanya nini? Lord, Bwana, I rely on you. Na kutegemea. In my decision, katika uamuzi, in my things I do, mambo ninayofanya, I will consult you when I'm making decisions. Because you are my Lord. You rely on him. Amen. Bwana asifiwe. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. This stands for duty. Making it your duty. Kufanya ni jukumu lako. Take up your responsibility. Chukua. Take your assignment. Lako. Chukumika. Let him give you a duty. Wacha kupatia kazi. If he is the Lord, kama yeye ni Bwana, he will give you a duty. Atakupatia kazi ya kufanya. And the work he gives na kazi atakayokupa. You must do it. Lazima uifanye. Without complaining. Bila kunung'unika. Without murmuring. Bila kulalamika. He cannot be Lord. You must have a duty. And when he comes calling, you will be found to be the place of your duty. When he comes, he will meet you doing what he called you to do. Because he is the Lord. And one day, you will hear these words. Now you will be entrusted with the much. Enter into my eternity. Hallelujah. He is the Lord. Yeye ni Bwana. Yeye ndiye mfungua mlango.
na yeye hufu Bwana asifiwe. Akifungua amefungua, akifunga shafu ashafunga. Yeye ndiye husimama mbele analinda watu wake. Anatulinda na maboya na mabaya. Anatulinda na magonjwa, anatulinda na maovu, anamuondoa shetani, anaondoa mapepo. Anasema yeye ndiye mlango, yeye ndiye mlango. Hakuna mbaya anaweza ingia mahali yeye yako. Yeye ndiye Bwana. Yeye ndiye Bwana. Walio ndani yake wote wako salama. Amen. Let me tell you what happened. Wacha nikwambie. Kuja ni hapa vijana wangu. Ah, vijana haraka haraka. Ah? Whoever comes. Yote ajaye huja. He says in Revelation 3, verse 19. Behold, I stand at the door. And I knock. If any man hear me, kama mambo yote atanisikia, I will come in. Nitakuja. And I will dine with him. Nitakula na yeye. So the moment you come, unapokuja, you receive him as Lord. Unapokea kama mwokozi. He welcomes you. Anakukaribisha. After that, baada hapo, make him Lord. Unafanya Bwana. So you come. Unaingia. Unaingia katika falme. You're not saved. Believe in Jesus. Amen. As the Lord. As the Savior of God. And when you make him Lord, you don't enter fast. Oh, you mpaka kwanza mfanye Bwana. Mpaka ufanye Bwana. Hakikisha umemfanya Bwana. Katika akili yako, mawazo yako, kila kitu kinyi, umemfanya Bwana. Sasa akishafanya wewe Bwana. Huyo anakuja na akoka, anachunguzwa. Anaangaliwa mambo yake. The moment he make him Lord, akimfanya tu Bwana. Now these are the people. Sasa hawa ni watu. Bwana sasa foreign. Wacha nipate mwingine wageni wawili. Wacha nipate mwingine sana kuja. Wacha hivi. Sasa huyu. By the way, it is an example. Bwana asifiwe. It's only example. Amen. On the other side, hapa ndio kulikuwa umati. Kwa hivyo kuna jamaa moja hapa. Kuja hapa. Anasimamia ufalme ule mwingine, lakini huyu ndio ameokoka na amejaswa na huyu ndugu wa maana sana. Bwana asifiwe. Yeye anasimama. So hao watu wote walinyang'anyana huko kutoka falme gani? Amen. Sasa wanapokaa wanajinyakua, wanajitambulisha, wanatoa kwenye minyororo kupitia neno la Mungu. Sasa the Bible says no one comes to the Lord except by the Spirit of God. Wanasikia neno, lile neno linawanyishika. Wanakuja pana confess Yesu mwokozi wa maisha yake. Alipo anafanywa uchunguzi, anahakikishwa mawazo yake, nia yake, maisha yake, kila kitu amemfanya Yesu Bwana. Bwana asifiwe. Sasa tuseme huyu amekataa kumfanya Bwana, lakini ameokoka. Kwa hivyo anabaki kule nje. Yeye hayuko huko na hayuko hapa. Kwa hivyo hapo hapo. Sasa hapo ako na attack za kila aina. Ako na attack za kila aina kwa sababu amekaa mahali hayuko ndani, hayuko nje. Sasa ni mfugu wa fugu. Angalia yule jamaa ako pale na yeye anasikia neno, anakaa nini na yeye anakuja anampokea Yesu ni kweli, lakini anapotoka pale ule, lakini bado anachukua muda. So the wrong you take before you make Jesus to be your Lord, the more saver you are. The moment you realize you are in danger, you are supposed to make Jesus to be your Lord. Because only those who receive him as Lord qualify for the open doors, protection, guidance, provision of the kingdom of God. Amen. They rely on him, they love him, they obey him, and they take it their duty to do his will. You get it now. Napata. Are you trying to get it? Bwana asifiwe sana. So these two guys wanakaa miaka 5. Baada ya miaka 5 anamfanya Bwana. Kwa hivyo sasa anakamilishwa. Sasa shida ni moja. Hawa jamaa walikuja huko, baada ya muda anaweza amua, huyu Yesu kitu gani? Naweza amua kuweka yeye chini kwanza, niende nikafanye mambo yangu. Kwa hivyo huyu jamaa anaangalia sasa, hata mimi naweza fikiria, sio lazima mtu anibebalie akili. Kwa hivyo na mimi nimeamua kufikiria. Kwa hivyo anatoka hapa kwa Bwana, anakuja hapa nilipo. Hapa panaitwa hivyo hapa. Sijui panaitwa namna gani. Anatoka tu paide lipo kwa sasa. Panakaa lipo. Mahali ambapo unaja huko kwa shetani,
na huko katika rodish. Umeokoka, lakini you are not in the devil's kingdom, but Jesus is not yet Lord. That means unaweza fanya mambo yako, uamue, ufanye nini, lakini Yesu akutawali. Umekataa kukubali rodishi pia. Yesu ni Bwana. Sio wote. Unasikia hiyo? Hapo ndio shida iko Kenya. Because 80%, 80, I don't know, 88% they are Christians. But not all those 88, Jesus says, Lord. Lakini sio wote ambao wamefanya Yesu Bwana. Sio wote. In fact, sio wote wameokoka. Hata wao 88, sio wote wameokoka. Afadhali hawa wameokoka. Wengine hawa wanaenda na church. Kuna wengine wanakuwa wanaiba, alafu wanaenda hawaji kutokaji hapa, wao wanakuwa kwa ufalme huu na wanatupita kutembea hapa. Twende chini kwa chini, twende chini. Baada ya kwenda chini kwa chini, wanarudi kwenda kufanya kujivinjari na kujitoa mmoja for the road. Hawaendagi huko, hawajui Mungu. Ni kumsikia wanamsikia. Uiko na mimi? Angapo huko hapa bwana sipiwe. Sasa kabla useme Yesu ni Bwana, ni muhimu uelewe unasema nini? Unasema nini? And one of the ways to lift up Jesus is to make him to be Lord over your life. It is simply to allow him to have kumruhusu awe na utawala kamili. Is that good teaching? Hiyo ni mafundisho ya maana. Sasa simameni. Siongei tena. Nimemaliza.